Hello? Hello? Mambo? Unanisikia? Akisi ulikokaa mkwani uko wapi? Usiogope mzee yuko. Si nilikuwa nikuchinjie kuku wake. Kuja tujibambe. Sawa utaka? Sawa, sawa basi. Wacha niende nichinje. Sawa. Sinaenda kuni kuchinja kuku. Uchinjia nani? Sini yangu mzae. Ati yako? Nimetafuta mayai hakuna, so nikasema nichukue kuku. We, umetoka Nairobi juzi, eh? Unajivanya venye unajua kukula kuku huku, si ndio? Lakini si ni zetu, sina chukua tunakula. Zetu na nani? Wacha nikwambie wewe. Na wewe. We. We ni mtoto sana. Sikia. Hizi zimekaa miaka 9. Miaka 9. Na sijai kula. Bora mimi sikula. Ndio upende kuku, mimi nataka kuku. Sawa, acha nichinjie tu moja. Sasa chukua nyingine. Ah, kwenda kabisa. Si ukikuta Nairobi ndakuchinjia yako. Nilikuwa huko ile mwezi ilipita. Nilikuwa kula mayai. Mimi sijapata mayai huko ndani. Ah, wewe kwenda kabisa. Ah, sasa si ninyime kuku mzae. Kuna ugali huko. Enda. Sasa si ugali na kula na kuku. Unaomba ruhusa. Unataka aje kuchinja ile kwa? Sasa nakuomba si unipe tu. Si. Hata nimekimbiza nimeshika si unipe tu. Hii hata ilikuwa ina karibu kuanza kunini kuleta mayai. Ukimaliza vingine ni mingi zitaleta tu. Ni mingi lakini kuna zile mahesabu niko nazo. Sasa mzee unaninyima kuku. Wewe unaomba kitu si ati kuchukua hivyo. Wewe huku kuna sheria. Huku si kwenu na utarudi. Utarudi kesho. Mimi ni mzee wangu sina. Utarudi kesho. Huku utakuja kujitawala. Aenda na huko. Kuku. Kwenda kabisa. Huku kuna wenyewe.